Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua. Ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Wao aliyatim daima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة كبنسيتم تون محمد صلى الله عليه وسلم ndugu zanguni katika iman ndugu zanguni watazamaji wa video hii ni Aliyatim Project Group. Aliyatim Project Group tukiwa bado katika harakati na juhudi za kuzuru vijiji mbalimbali maeneo ya mashambani na kujaribu kusimama na jamii kwa kadri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha katika kipindi hiki cha janga la njaa. Ndugu zangu ni katika Iman Aliyatim Project Group tukiwa tumekuja kwa niaba ya shekhe wetu Muhammad Abdiobo tumefika katika eneo hili la Samburu kijiji gani Sheikh? Bumburi. Katika kijiji cha Bumburi kaunti ya Kwale. Walillahi alhamd baada ya tawfiki Allah Subhanahu wa Ta'ala na kushikwa mikono na wahisani na wafadhili waliosimama na khairati mbalimbali hasa wale waliosimama na Aliyatim Project Group kwani wamesimama na jamii. Kwa sababu lengo la Aliyatim Project Group ni jamii kwa hali zote kwa pande zote. Leo hii baada ya taufiki Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kudhaminiwa chakula cha familia 100 hiki ambacho chakula hiki ndugu zanguni kimetolewa na mtoto aliyemnuilia mama yake aliyetangulia mbele za haki hivi karibuni. Ndugu zanguni katika imani Uislamu ni mpana, Uislamu umefunza kila kitu. Katika mafunzo ya Kiislamu tulivyofundishwa ndugu zangu ni kuwa anapokufa mtu vitu vyote ukatika isipokuwa mambo matatu. Katika mambo matatu hayo ni mtoto ambaye kwamba ataweza kuatilia dua wazazi wake. Yaani katika yule marhuma aliyetangulia katika vitu ambavyo vitabakia katika dunia hii viweweza kumsaidia yeye mojawapo ni mtoto ambaye atamuombea. Ndugu zangu ni chakula kama hiki ambacho leo watakwenda kula familia 100 katika eneo hili la Samburu ni mtoto aliyemnuilia mamake aliyekwenda mbele za haki. Sisi Aliyatim na jamii kwa jumla hapa mbele yetu hatuna la ziada isipokuwa ni kukuombea Mungu wewe kwanza Mungu akutilie baraka kwa hiki ulichokitoa na kumuombea Mungu mama yako ambaye ndiye mama yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi huko aliko. Allah Subhanahu wa Ta'ala amfungulie kaburi lake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuikubali sadaka hii iweze kumfikia mama yetu ndani ya kaburi lake iwe ni nuru katika kaburi lake. Ndugu zangu ni jamii yatuhitajia. Nafikiri video yajieleza namna hali halisi ilivyo. Hatuna haja ya kueleza mengi zaidi. Ubavuni mwangu naye dada yangu mwenyeji wa kijiji hiki ataweza kutupatia shukrani. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kwa kuletwa chakula hiki. Yule ambaye amenunua chakula hiki aweze kubarikiwa. Hata mzazi wake alienda mbele yake aweze kubarikiwa.
Twashukuru sana kwa hayo machache. Mwenyezi Mungu abariki. Amin, amin. Rabbi ni shukrani kutoka kwa dada Yesu. Bafuni kwangu wa kulia naye ustadhi ambaye ataweza kutupatia dua hasa. Dua hii iende kwa almarhuma mama yetu. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألكم جبات رحمتك وزعيم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدعون ذنبا إلا غفرته ورحما إلا فرجته ورحجة هي لك رضا إلا غفرته يا الرحمن الرحيم اللهم غفر لي والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا الرحمن الرحيم يا الرحمن الرحيم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله في كعبة السماء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Damu mema ya kufanikiwa ihuishe aliyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani wao aliyatim daima waiki wathamini moyo wao wa huruma awahifadhi manani watatulie magumu uyanyoshe awe sawa afia zilotimamu ya ilahi wapekua imani zao zidumu wazidi kuongokewa imani zao zidumu wazidi kuongokewa ihuishe aliyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani wao aliyatim daima waiki wathamini moyo wao wa huruma awahifadhi manani tiririri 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 tirirara tamati tukihatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa shekhe letu na mwalimu obompe amurwa shekhe letu na mwalimu obompe amurwa ihuishe aliyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani wao aliyatim daima waiki wathamini moyo wao wa huruma awahifadhi manani.